Alchemy Now. Ndiyo mabingwa wa kombe la shirikisho pia la Azam Sports kwa msimu wa tatu. Karibu sana. And the winners are the best Disney team on. Mchezaji wa chukizi na isi mwingine ni Abu Juma. Makofi ya kutosha kwa Abu Juma awatikwa na mazingira kwa ujumla, lakini shirikisho inafanya kazi ya salama sana kuhakikisha kwamba amebeba vizuri. Huyu ni Abu Juma wa Mtibwa Sugar. Wakati huo anacheza Mtibwa bora wa mwaka ni Aishi Salum. Aishi Salum Manula wa Simba. Huyu ni mabako wa zamani wa Simba, kama ambavyo Aishi Salum Manula anacheza Simba. Kwa mafanikio makubwa, ikiwa ni msimu wake wa Simba anatia kutoa ubingwa, lakini pia inakuwa tuzo hii ya Liga ya Mabingwa. The best assistant referee is Helen Duma. Ni Shabani Idi Chiruka. Congratulations. Shabani Idi Chiruka ni mchezaji wa Azam FC na ndiye ambaye amefunga bao bora la msimu. Ni mchezaji kijana kabisa na alikuwa ni zao pia la akademi ya Azam FC. Tuzo imetajwa na Mohamed Hussein Machinga, lakini anakabidhiwa na nimepata. Pili, napenda kushukuru timu yangu ya Azam FC, wachezaji wote, technical bench. Pia napenda kuwashukuru watu wote waliofanikisha mimi kupata tuzo hii. Asante. Makofi kwa Shabani Idi Chiruka. Tuzo ya heshima ni Nicholas Edward Akwitende. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa pia, ndio maana mchango wake umetambulika katika msimu huu. Tutakuwa tumesalia na tuzo moja pekee kwa usiku huu.